It's another Wednesday, and today alikuja early in the morning, kaka manager wangu, Martin Kadinda, and actually I was asleep. Na most of the time Martin waga pendagi kabisa nikilala paka late. Na nikitu ambacho waga siwezagi ukikwepa kwa sababu waga nachulaga sana kulala. And when it comes to mimi and kulala usiku kuwahi, it never is like that. Weba ni mtu ambaye kama mtoto anapenda kuwa pushed kwa most of the things ambazo anavifanya. Kwa hiyo sikio kama kaida yangu niliamka nikaenda kumfuata kwa sababu alikuwa anataka kumalizia kushoot movie na movie yao mpya inakuja. Kwa hiyo nikafika ngamuta bado amelala and honestly I was very disappointed kwa sababu najua ni lazima amke mapema, ni lazima aende kwenye set na pia alikuwa anataka nichukue alimpelekea aunti zake kwa sababu ndio watu ambao walikuwa na shoot pamoja. The previous night tulikuwa tuna shoot, as you know, na shoot movie yetu mpya mimi pamoja na aunti and tukua tumechila chula kulala, nito likuwa nafanya vyaku, ya mini kwa nafanya vyangu, mini kachua kulala. So kaka meneja akaja early in the morning, I was still asleep. Akaanza kwanza kunifokea kwa nini melala, kwa nini nimechila kwa muka. Dan. Yani. And seriously speaking, I so much hate this. Naitwa nani? Naendea kuja kwa nani tumeingia chumbani kwake bila ruhusa. Lakini kiukweli mimi kwa nimemwambia dada kwanza aende akamgongee. Akamgongea ndio nikashangaa amke bini mimi niende nikamwamsha. You need to wake up. Sasa saa ngapi kwani? Martin, yeah. I hate this thing. Mnakuja tu mnanivamia. Dada aje kugongea. Hichi ni chumba. Dada fungua mapazia yote haya. Wewe unakuwa kama mtoto wewe kila siku uamshwe ufanye nini? Jana hivyo hivyo. Unaandika kwenye magazeti kila siku vibaya, unakisha kuamshwa kwa sababu unapenda kulala. Unaanza mpaka sasa hivi wewe. RJ. Uko wapi? Njoo basi love. When I'm talking to you on the phone, she went up at the camera. Oh, come on, sir. I cannot even answer my phone. Yes, call. So I'll be able to get your phone. What do you mean? What do you mean? Wake up and go to shoot you. I'm going to get your phone. Auntie, I'm going to get your phone. Auntie, I'm going to get your phone. Auntie, I'm going to get your phone. She's. I'm going to screw up because she. Kwa hiyo wewe ni mtu wa kuamshwa na waigizaji wenzako. Meneja wako. No, auntie, ninaongea naye because she's got something. She called me. Anahitaji hela kwa ajili ya kushoot. Hela anazo piti, nilimkabidhi jana. He woke me up and he was able to. Nikaamka. And then kwa sababu kulikuwa kuna vitu ambavyo vilikuwa vinatakiwa kulipwa kwa ajili ya production. Lakini wakati auntie alinipa zile hela za production, mimi nilimpatia petii kwa sababu najua kwamba petii atakuwa iko responsible kwake ili akiwa ana zile hela. So tukatoka chumbani kwangu, we went to petii's room. It was bad. Kitendo cha kutoka pale tena kwa na hasira kwa kenda kumfuata petii. Kumfuata petii akamwambia petii kwamba ampe hela ambazo alikuwa amempa one day before. Toto! If you want nanini, what is wrong with you today, huh? Umemkaja leo mbona kama vile unataka kumaliza toto? Naomba zile ambazo nimekupa jana zimepale. Ti namuuliza, I don't understand what he's telling me. Asa, ameacha nyumbani. Hapana, petia na hela. Niamini mimi. Hela
sipaki tutumike watu wanataka kwenda kulini. Betty was out the whole night jana. Na narizo ndo rapetia kisha kwa naela yendo mtu wakutuza mabendi. Yendo kwenda kuonekana Betty mana ya tajwe kila sehemu. Unasema anaela Betty ya naela. Zipo ziko nyumbani. Mimi nisingeweza kutoka naela zote zili anko. Betty ya nazangu stop. Ziko nyumbani mama zipo ziko nyumbani. Wewe matoku umerudi nyumbani kwa kwa sangapi. Mi sijarudi sinimelala hapa. Wewe mama umerudi sangapi na unakuja kumwamsha ndani ya kitanda. Hapa niambiaje mi sijarudi sinimelala hapa. Ela zimefikaje. Ela nyumbani nikwenda kubadisha nguo madam. Mimi nipeleka yale kwenda kubadilisha nguo nyumbani. Wao kunipa mimi niziweke nikajua nikitoka kwenye mizimu kwangu nitarudi nyumbani. Simple and clear. Tupe hiyo baki. Nenda siko nyumbani. Ah, tupe hiyo baki hiyo milioni moja. Tupe hiyo baki hiyo milioni moja. Hela hiyo baki toa. I want my money back. See, I want my money back. You don't want to see my side. You don't want to see my side, baby. Annie, you do not want to see my side, baby. Basi utaki kuona. Alafu nakwambia kila siku hakuna cha utoto, hamna cha nini when it comes to kampuni. Huyo si ni coordinator kampuni, mtoto mama anakuita mama kwa sababu anajua sizo ile hata akizitumia wewe utasema poa fresh. Tunaishi hapa. Sina mbaya zangu. Auntie akija hapo namwambiaje? Na auntie anakwambia kuna watu wote wa cameraman kila nini wanataka pesa. Unataka pesa na nyanyi. Umesikia? Ah, umetusongea na mimi bwana. Nataka lazangu kutii. Sikiza mama. Nataka lazangu kutii. I'm not listening to your bullshit. Ah! Takuya. Madam. Madam. Mimi na kwanza nidhani masiara. Yaani tumeenda like the whole day sipetile tayari sio na nini kijomba sana ni masiara. Madam. Mimi sema ni kampuni ya mimi sina. Era mimi ziko nyumbani zote nimeweka. Ziko wapi? Ziko nyumbani mwezi. Ngoma mrufwe akarudi na. Mrufwe akarete. Karete. Nenda karete. Mimi sio anko meneja wa Masepetu, tena wewe unalijua hilo. Da. Kwa sababu nyinyi watu wa ndani ndio watu ambao mnafanya tunabomoka kila siku. Yaani nyinyi watu wa karibu ndio watu ambao mnabomoa kila siku. Yaani as days zinavyozidi kwenda natamani kama tu wema angekuwa hana hata rafiki. Angekuwa hana hata mtu. Ah, nyamaza Peti. Yasema ni kwamba sikiliza nikwambie. Nikwambie. Hela nilipopewa mimi, umeona? Kaniambia naomba unishikie hizi hela. Baada ya siku mbili nitazihitaji. Umeona? Basi ndio nimezihitaji leo. Nisingeweza kukaa na zile hela mfukoni milioni 4 nikaa nazo mfukoni jamani milioni 4 zote nikia ninakwenda niwe nazo kwa sababu najua eti atazihitaji simple and clear. Lakini vipi sikiliza basi Peti. Simple and clear. Wewe makasema naomba hela zake hivi sasa. Nenda mbezi kazichukua rudi nazo hapa tumalize mfukoni. Kwa nini tunapigana kwa simu watu wazima? Hapa tunaingia mimi ndio hapo anti anaingia kuna mbele umekula ndio kama kitu kinachofuata. Yaani mimi sio hela amekula. Mimi nataka hela yangu ailete sasa hivi. Nenda mbezi niletee hela yangu. Sawa, niletee hela yangu kabisa yani. It was something ambayo I did not expect kwa sababu nimempa hela jana tu na nimempa hela nyingi and sielewi vitu ambavyo ananiambia. Kwa hiyo what I told him nikamwambia tu kwamba aende akatafute hizo hela zilipo kokote ambapo ameziacha kwa sababu alikuwa na claim kwamba kaziacha nyumbani kwake. Hana gari. Gari hana? Na hiyo ambayo iko nchafu ni ana? Ni hela za watu. I don't know what to do. So it was just bad. Peti alikuja, alirudi,
kutoka huko alipokuwa ameclaim kwamba nimeenda kuzifuata hela. And when he came back, he wasn't giving me a straight story. Yani kabisa. Kashakuja. Let's tell. Where's my money? No, where's my money? I want my money now. I want my money now. I want my production money now, Petit. We have to pay people. We have to do sh. Petit, I want my money. Not, hey, Martin, I want my money. I seriously want my money. Petia ali overspent maybe hela alizokuwa nazo akachukua na za Wema na kastumi. Afu mbaya zaidi akaenda Mbezi. Akarudi. Kurudi tena Petia analeta masuala yale yale kwamba sijachukua hela au sijui siko Mbezi. Sijui nini na nini. Antake. Nikawa nakupenda sana kwa. Sikia nikwambie. Yaani hata ukija nyumbani nataka kabisa ni yaani nikwambie kilichojiri huko. Unakumbuka ile milioni 4 na 800 nilionipa production? Si nilimpa Petit jana ashike. Tena sikaipoteza, basi kaitumia sijui. Yaani hata nimechachanganyia. I'm just so confused. Unajua eh? Kwa kukaa kuna majibishano pale and everybody was just not okay. Kila mtu alikuwa amekasirika, Martin alikuwa amekasirika sana. Mimi pia mwenyewe nilikuwa nimekasirika. So I had to just yani nilikuwa nimechanganyikiwa, siwezi kufanya chochote and vitu ambavyo Petit ananiambia ni vitu ambavyo sivielewi kiukweli. Petit. Wema mweke Petit ndani, acha masiara, acha urafiki, acha undugu, mweke ndani. Petit. That's the only thing you should do, mweke ndani. Petit. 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 Yani, hata sijui niseme, au sijui nijieleze vipi, lakini I did not like the whole scenario. Kwa sababu kwanza, amenifanya ni... nione kwamba I cannot trust him, yani I can't trust him with anything, and I thought that I had trust in him. Angalia kama ni kazi. That's your career. That's your thing. Asa mimi nafanya nini hapa sasa hivi? Sababu namchekea huyu tumbebe mweke ndani. No, wait, kwanza kwa sababu this movie ni yangu mimi na aunt. Kwa hiyo kama anakuja na yeye pia aunt, kwa sababu aunt ndo kanihandle over mimi hizo hela. I'm just in shock right now. Yes, I'm in shock. I can't think straight. What do you want me to do? I can't think straight. Mweke ndani Petit, mweke ndani. Sasa nataka kuja na hapana, lakini I have to any it's not kitu cha kukuja Petit. Unajua? Petit kweli ni mtoto wako ile mzaa. Petit ni damu yako. Mweke ndani. Mimi siogopi namwambia Petit unakaa ndani, leo unalala ndani yani. Ningekwenda niokupa mimi lazima ulale ndani. Yaani niko naye ni kijana wangu hapa hapa. Hapa hapa yani. Yaani ni kijana wangu. Kwa hiyo yuko hapa ndo nataka kumleta hapo nimtie ndani. Sasa kama sisi na mimi akae ndani. Sasa atapeleka wapi na tena? Acha sijui anajiumauma tu hapo. Anafanya kazi gani sasa hapo ndani? Anafanya niko naye ofisini kwangu. Nikawa ndani ofisini. Ulimpa shilingi? Nilimpa milioni 4 na laki 8. So what's the wife want? Anakuja afande. Hiyo ndio mimi Petit na kona naibu anacheza mmoja. Akiana nitatoka mwanani. Petit basi mtu ache masiara ashikaji. Wewe mimi mtu ache masiara. Let's get down to business. Ah, mwache. Petit naongea na wewe. Kwa nini unashindwa kujibu? Ina maana unashindwa kuongea leo. Siku zote tunakaa na kata viuno kwenye Instagram. Tweet unaona raha maisha yanakwenda. In the middle of kule majibishano ambayo tulikuwa tunafanya, and suddenly he changed and he started saying vitu ambavyo haja visema in the beginning. Akaanza kumlaumu pia na Martin kuwa one of the people ambao wamekula hiyo hela pamoja naye, and it was just very ilikuwa haieleweki, yani nilikuwa mimi mwenyewe siwezi kumuelewa Petit na nikawa simuamini. Mwisho wa siku kilichonifanya kanikera zaidi, akasema kwamba hizo pesa bibi amenipa nilimuomba kwa ajili ya kutengenezea nguo. Kweli mimi nikamwomba Petit hela.
hata kama ningemwomba peti why nisikubali. Lakini hakuna kitu kama hicho. Na hisa kwa natafuta mtu ambaye yani jumba bovu litamdondokea mtu yoyote. Wema, usimpe nafasi ya kuongea peti, mweke ni ndani kwa tatizo ni. Jamani Martin, auntie is coming. Afanyeke fa anakuja. Basi, tutamalizana mimi. Na kila alokula hela. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Ukae hapo. Kwani wewe kwa ndio sasa point kwamba tunaongea. Na kila alokula hela karudisha. Kwa nataka kuongea kitu gani? Unamaanisha nini? Mwisho siku nikawa sielewi. What I just told him was mimi sikumpa hela Martin, nilimkabidhi yeye and he was the one responsible. Unaona kama vile we're just tunabishana tu mimi hivyo vitu vingi. Mimi peti hela siampa Martin. Wala siampa mtu yote mwingine, nimekupa wewe. Sawa. Na kama nimekupa wewe pesa then that means that ni wewe hapo ndo ambaye uko nini? Uko responsible for my money. Are we like on the same page? Are we clear? Jamani, kwenye swala la pesa mimi sina gama siara. Yaani when it comes to money, it's something inaamka kila siku asubuhi nenda kazini kwa sababu nataka kutengeneza pesa. Kwa mtu mwingine nikiona ana take advantage of uzuri wa mtu mwingine, yani kuwa mwema kwake, anafanya vile anavyotaka, inakuwa si jambo zuri. Subiri ya kefa, subiri kifa, subiri kanani aje mbele. Mbona kama naongea peke yangu hivi? Wewe Martin, wewe unaongea tu peke yako muda mwingi. Mimi nimekusikia wewe unafoka muda mwingi sana. Unafokaje na yeye kwenye hela pia kuna hela umekula? Rudisha basi na yeye leo. Hela gani ndio kula? Haya ujue. Sijala hela mimi. Baada ya hivyo mimi nikaondoka, I just walked out. And I left them wakawa wanamjibishana. Hela mimi. Kuzingua. Mimi peti nitakuzingua katika hali ya kawaida kabisa. Unafanya masiara unajua. Mm. Peti unafanya masiara. Mm. Mm. Zililika ngumi. Ni mtoto. He has this thing kwamba I'm the only kid at the office. Unajua? Mimi namuita uncle, anakuita mama kwa like, you know, he thinks like everything life is easy. Life's not easy at all, Wema. Life's not easy. Let him go with his life. Martin aliposema kwamba he needs time out. I think he needs time out and anahitaji kupata time na yeye pia digest vitu vilivyotokea and to know what's right and what's wrong. I think he need to learn, he need to grow up. Sio kwamba nimemuondoa ofisini kwa sababu tu I feel like I don't want to see him, but I want him to grow up. Ajifunze kwamba katika reality kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanyia masiara, kuna vitu ambavyo unatakiwa kufanyia masiara. I just hope Peti ajifunze na halirudishe hela zangu kwa sababu that ain't my money, that is the production's money. That's the issue. Auntie anakuja tunamwambia ni pesa gani ndio ipaste kwenye dunia pembeni na watu angalia. Wema, you have a show, like people that are recording, kama wewe unarekodi show, upumbavu tu bwana wewe mtolee kamera yako. Ana record show ambayo haina maana, unajua? Ana record ili wewe. Nini sasa naenda kuonyesha? Naonyesha tu kama show sisi tunakula hapa. Tunakuonyesha nini watu? Then you are saying reality show. Tunafanya nini? Umekaa kimya. Kwa nini tena unataka kwamba sisi ofisini tunagombana? Eh? Ofisini watu wanakula hela. Martin akaondoka. Kwa nini alikuwa anataka kuondoka? Kwa sababu tayari tumeshafika kwenye edge, yani kwenye verge ya kumaliza like everything and then he's
He wants to leave me. Yani, that's just not the... Yo, it's your solution. That's not... Yani, it's your solution, kabisa. Alafu, kisha walk out, na inakuwa. I felt bad. I really felt bad. Kwa sababu, najiona kama vile like, petite, ya kisha ni disappoint. Na Martin tena atake kuondoka. Fast expression, and then you want it. I thought you were the most powerful woman. I can't be. How can I be like that? Well, you guys are just taking advantage of me. Who is taking advantage of no, you? No, this is just... This is just crap. Who's taking advantage of you? Fresh again. Who's taking advantage of you? I'm just gonna be alone. I thought kipindi cha kunungulika kisha kuisha. I thought kipindi cha kutaka sijui manager yako kusaidia kimekwisha. You can do everything by your own. You have power to do that. The way unavyotulea sisi, the way unavyolea tunao kuzunguka ndio mambo yanavyokukuta. Okay, so utalia na hili kesho utalia na jingine, right? Right? That's the life you're gonna live. Au ndio maisha utakaoishi kila siku. Okay, basi na sisi na mimi nilie tuanze kulia wote, right? I had to like let out my feelings. Baada ya kulia, Martin aka calm down, nadhani ilikuwa ni hasira tu. And he came, akaanza kuni calm down and kanibembeleza, nikabembelezeka. Akaniambia mimi hapa baby wake nani? And nikasema, yeah, wish us kujua Emma ni mtoto, anapenda kutaniwa na nini na nini. Afu Emma anapenda kudeka sana. Yaani she's just like that. She need to carry it out from the friendship ambayo anakuwa na watu wake wa karibu kuweza kuingiza katika kazi, kwa sababu Wema umaarufu wake apart from being Miss Tanzania ni maarufu sababu she's an actress. Ni muda mrefu ambaye Wema anaonekana kwenye movie. Kwa hiyo I'm trying my level best to make sure kwamba it goes like the way it planned. Mke wa nani? Wewe mke wa nani? Shibu nani? Kaoni. Until next week, I love you all. Bye-bye.